Habari ya wakati huu, wanafunzi unayenitazama, naitwa Mwalimu Melania Michael Mupi, ni mwalimu wa Kiswahili. Leo tutaenda kuangalia mada yetu ile ambayo tuliishia. Ile mada ilikuwa ni ya kidato cha pili, matumizi ya lugha katika miktadha mbalimbali. Na kipindi kilichopita tuliishia katika kuangalia sababu za utata. Tuliangalia sababu za utata. Katika kipindi kile tuliangalia sababu ya kwanza, tukasema uwezo wa neno moja kuwa na maana zaidi ya mbili. Uwezo wa neno kuwa na maana zaidi ya mbili. Tukaangalia hayo maneno, tukasema yako maneno kama mbuzi. Mbuzi anaweza kawa mnyama, lakini pia mbuzi inaweza ikawa ni kifaa ambacho kinatumika kukunia nazi. Kwa hiyo mtu anapokuwa anatumia hilo neno anakuwa analeta utata. Kwa hiyo mtu anakuwa haelewi, lakini pia lipo neno ua. Ua inaweza ikawa na maana pia zaidi ya moja. Ikawa ua ni msichana, mtu akiwa anamaanisha ni na ua langu nyumbani, kwamba ni msichana mrembo au mwanamke wake mrembo. Pia anaweza kumaanisha ni mmea ambao ameuotesha nyumbani. Lakini sababu ya pili tuliangalia ni kutozingatia kanuni ama alama za uandishi. Tukasema kutozingatia kanuni ama alama za uandishi. Na hapa tukaangalia endapo utatumia alama za uandishi vibaya, ama sehemu ambayo unatakiwa kuweka alama fulani ya uandishi ukawa hujaweka, unaweza ukasababisha utata. Nikakupa pale sentensi, nikakuonyesha jinsi inavyokuwa, lakini pia leo tutaendelea na sababu ya tatu ambayo inasababisha utata, na hii ni kutumia maneno yenye maana ya picha. Kutumia maneno yenye maana ya picha au maana iliyojificha. Wako watu wanatumia maneno ya picha, wanatumia maneno ambayo yana maana iliyojificha. Kwa mfano, neno ua. Neno ua. Ili neno ni tata. Ili neno ni tata, na utata wake upo kwenye neno lenyewe ua, ua. Lina maana inaweza ikawa wigo, Tunafahamu zamani badala kuweka ukuta kwenye nyumba zetu watu walikuwa wanaweka wigo, wanaotesha ua. Wanaotesha ua kupita, yani kuziba ile nyumba. Lakini maana nyingine inaweza ikawa mmea. Mmea, tunafahamu katika nyumba zetu tunapata maua. Anaweza yule mtu akawa anamaanisha mmea. Lakini pia anaweza akawa anamaanisha kutoa uhai. Ameua nyoka. Ametoa uhai wa nyoka. Ua maana nyingine ni kutoa uhai. Lakini si hiyo tu, maana nyingine inaweza ikawa ni msichana mzuri. Hiyo ni lugha ya picha ambayo inakuwa imetumika hapo. Lakini neno lingine inaweza ikawa ni kopa. Kopa. Neno hili pia lina maana zaidi ya moja. Maana ya kwanza inaweza ikawa ni azima kitu. Unaweza kuazima kitu kutoka kwa mtu. Zamani tulikuwa tunatumia hili neno, ambapo lugha tunasema lugha ya Kiswahili ilitohoa maneno kutoka lugha ya Kiarabu na kutoka lugha nyingine nyingine, ili azima maneno kutoka hizo lugha nyingine. Kwa neno kopa lina maana ya azima kitu, ama ni aina ya karata. Tunafahamu karata, katika karata kuna karata nyingi, kuna kopa, kuna kisu. Kwa hiyo hiyo ni aina ya karata katika mchezo. Lakini pia wakati mwingine neno kopa lina maana ya ishara ya upendo. Nafahamu watu wanaitazama saa hizi na tabia ya kuchoreana ile alama ya upendo, kopa, ile kopa ikiwa inamaanisha upendo. Kwa hiyo neno kopa lina maana nyingi. Kwa hiyo hiyo pia yenyewe kutumia maneno yenye maana ya picha au maana iliyojificha inaweza ikawa ni sababu ya utata. Lakini sababu nyingine ya utata ni kutotamka maneno kwa usahihi. Kutotamka maneno kwa usahihi.
Hii kasumba inaweza ikawa kutokana na athari ya lugha mama. Mtu anaweza akakosea kutamka neno kwa usahihi kutokana tu na lugha mama yake jinsi ilivyomuathiri. Kwa mfano, lakini pia kabla ya mfano inaweza ikatokana na tunasema kujiona tu, mwingine anaweza kawa anatamka neno kwa sababu labda anavyotamka anaona ni vizuri. Hii ule unaweza tukasema ulimbukeni. Lakini pia labda mtu anakuwa na madhaifu fulani katika utamkaji wake, katika zile ala zake za sauti. Sasa kutotamka maneno kwa usahihi unaweza ukasababisha utata. Kwa mfano, badala ya kusema dhana wewe ukasema zana. Hili neno lina maana nyingine kabisa. Unasema zana badala ya dhana, ama unasema samani badala ya thamani. Unasema samani badala ya thamani. Kwa vyote hivi unasababisha utata utokee, aidha unaweza ukawa kwenye tungo ama kwenye neno. Lakini sababu nyingine ya kutokea kwa utata ni kutumia maneno bila kuzingatia mazingira ama muktadha ambao unahusika na matumizi ya neno hilo. Unatumia neno bila kuzingatia mazingira. Je, upo kwenye muktadha upi wa matumizi ya hilo neno? Neno ulilotumia, je, sehemu ama mazingira yake ni sahihi? Kwa hiyo vyote hivi vinaweza vikasababisha utata. Mfano, hii sentensi hapa inasomeka hivi: Mwajuma ametumwa na Rama. Mwajuma ametumwa na Rama. Sasa ukiangalia hii sentensi, katika sentensi hii msikilizaji na mzungumzaji wataelewa iwapo wote watakuwa eneo moja. Yule anayezungumza na yule anayesikiliza ataelewa kama ataona lile tukio kwamba Mwajuma ametumwa na Rama. Je, wameenda wote ama Rama ndiye aliyemtuma Mwajuma kwenda kufanya kitu fulani? Kwa hiyo waliokuwepo maeneo yale ndio wataelewa hii sentensi ilikuwa ina maana ipi. Mwajuma na Rama na hali ya uwezekano wa yupi wa kumtuma mwenzie ni nani? Sasa Rama amemtuma Mwajuma ama Mwajuma pamoja na Rama wote wamefanya nini? Wametumwa kwa pamoja. Kwa hiyo vyote hivyo itategemeana na jinsi itakavyokuwa. Kwa hiyo hizo zilikuwa ni sababu ambazo zinasababisha utata. Sababu zinazosababisha utata tumeona zipo nyingi. Zipo nyingi mno, nimeorodhesha hapo chache, lakini unaweza ukazipata nyingi kadiri uwezavyo. Sasa tuangalie jinsi ya kuondoa utata. Tumeona utata unatokea, lakini sasa ni jinsi gani tutafanya ili kuweza kuondoa utata ambao upo? Kuondoa utata ambao unaendelea. Kwanza kabisa tunatakiwa kuweka mkazo wa maneno unaoonyesha dhahiri neno gani limepewa uzito. Unapokuwa unatamka, unapokuwa unaongea maneno yako, unatakiwa kuweka mkazo wa sauti. Weka mkazo wa sauti katika kile unachokizungumza. Kuna kupanda na kushuka kwa sauti, lakini pia kuna kitu tunaita kiimbo, kuna kitu tunakiita tone. Kwa hivyo vyote hivi unatakiwa uvitumie kulingana na matumizi ya hilo neno husika katika sehemu husika. Kwa mfano, neno barabara. Neno barabara. Ukitamka barabara litakuwa na maana nyingine, lakini ukaweka mkazo kwenye ile silabi ya pili na ile silabi ya mwisho ukasema barabara. Naona mimi ninapotamka barabara, naona kuna mkazo. Kwa hiyo utakuwa umetoa maana ambayo imekusudia. Kwa hiyo kumbe, unapokuwa unatamka neno unatakiwa kuweka mkazo wa sauti unaoonyesha dhahiri neno gani limepewa uzito ama ulikuwa unataka kumaanisha kitu gani. Lakini kitu kingine ama njia nyingine ya kuweza kuondoa utata ni kuzingatia matumizi sahihi ya alama za uandishi. Kuzingatia matumizi sahihi ya alama za uandishi kama vile mkato, kama vile nukta, alama ya kuuliza,
na kadhalika. Alama ya kuuliza na kadhalika. Tuliona mfano ule, lakini hapa pia kuna mfano huu, Mama Suzana amefika. Mama Suzana amefika. Kwa hiyo utaona jinsi hiyo alama ya mkato ilivyo tumika hapo. Kwa hiyo endapo utazingatia matumizi sahihi ya alama za uandishi, utaweza kuondoa utata. Utaweza kuondoa utata. Yaani utata utaondoka endapo ukitumia kwa usahihi alama za kiuandishi. Sababu njia nyingine ya kuondoa utata ni kuepuka makosa ya kisarufi na kimantiki. Kuepuka makosa ya kisarufi na kimantiki. Hapa tunapozungumzia makosa hii ya kisarufi na kimantiki ni kuna baadhi ya watu pia naweza tukasema wanayo kasumba ya kuacha baadhi ya maneno. Sasa yote haya yanaweza yakawa ni athari ya matamshi, kawa na ni athari ya lugha mama yao na kadhalika. Mfano sentensi hii hapa, Damasi ameondoka. Damasi ameondoka kazini. Damasi ameondoka kazini. Sentensi hii ni tata. Kwa nini ni tata? Kwa sababu ya kuacha baadhi ya neno. Kuna neno ambalo hapa limeachwa. Sasa kutokana na kuachwa kwa hilo neno limesababisha utata. Inawezekana ikawa ni mazoea ambayo tunayo katika kuongea na kadhalika. Sasa kuachwa kwa neno hilo limeenda kusababisha utata. Kumbe hii sentensi ili kuondoa huu utata, hii sentensi ilitakiwa isomeke hivi: Damasi ameondoka kwenda kazini. Kumbe neno kwenda hapa lilikuwa na maana kubwa sana ili kuweza kuondoa utata. Lakini ilivyoondolewa likaacha Damasi ameondoka kazini, na ni mazoea ambayo huwa tunatamka hivyo, basi sababisha utata katika sentensi hiyo. Hizo ndizo njia ambazo zinatumika kuondoa utata katika sentensi. Mwanafunzi mpendwa, tumeangalia utata katika mawasiliano. Ndani ya kuangalia utata katika mawasiliano, tukaangalia pia sababu zinazosababisha utata, na tukaangalia mambo ya msingi mawili. Utata unapotokea unaweza kutokea kwenye tungo, pia unaweza kutokea kwenye neno, lakini pia tukaje kuona njia ambazo unaweza kuzitumia kuondoa utata. Sasa katika hiko kipengele cha utata katika mawasiliano tumeweza kumaliza kwa namna hiyo. Kwa hiyo cha msingi kujua ni hivyo vitu ambavyo nimekupatia. Ni vitu vya msingi sana, lakini kumbuka kwamba unapokuwa unaonesha utata katika sentensi ama katika neno, epuka kurudia neno lile lenye utata. Epuka kurudia lile neno lenye utata. Tafuta neno lingine ulitumie, kwa sababu ukiendelea kulitumia lile neno ambalo umeligundua ndilo lilosababisha utata kwenye ile tungo, ukaendelea kulitumia wewe kulitolea maana nyingine, unazidisha utata. Kwa hiyo utakuwa hujaondoa utata, bali utakuwa umezidisha utata. Baada ya kusema hayo, naomba niingie kwenye kipengele kingine ambacho ni matamshi na lafudhi ya Kiswahili. Matamshi na lafudhi ya Kiswahili. Yote hii ni mada ndogo ndogo ndani ya ile mada yetu kubwa. Sasa matamshi ni nini? Na lafudhi pia ni nini? Tunaposema matamshi, tunamaanisha ni utaratibu unaotumika katika utoaji wa sauti za maneno ya lugha ya binadamu. Ni utaratibu ule unaotumika katika kutoa sauti. Kwa mfano, hapa mimi natamka. Natoa matamshi. Nazungumza, natoa nini? Matamshi. Lakini hii huhusisha mahali ama sehemu ambayo sauti fulani hutamkwa na namna sauti hiyo inavyotamkwa. Kwa hiyo vyote hivi inategemeana.
Je, matamshi unayo yatamka yanaweza kuhusisha mahali ama sehemu ambayo sauti fulani itamkwa na namna sauti hiyo inavyotamkwa pia. Kwa hiyo watu wengi huwa wanafananisha lafudhi pamoja na matamshi. Haya ni maneno mawili yenye maana mbili tofauti. Sasa tuangalie maana ya lafudhi. Lafudhi ni usikikaji wa sauti wakati wa kutamka. Ni namna sauti inavyosikika. Sasa sauti hii humpa msemaji utambulisho fulani kwa jamii yake. Au kieneo. Kwamba unapokuwa unazungumza mtu kutokana na lafudhi yako anafahamu kabisa kwamba wewe ni mtu wa kutoka wapi. Lafudhi yako inakuwa inakutambulisha. Inakuwa kama kitambulisho kwako, unajulikana kabisa kwamba wewe ni mtu kutoka mahali fulani. Kwa mfano tunafahamu Wachaga wanavyoongea, "Ese baba yangu, leo Mwangi ameenda wapi ese?" Kwa hiyo ukikutana na mtu ana lafudhi ya namna hiyo utajua kabisa huyu ametokea wapi. Uchagani, ametokea wapi? Kilimanjaro. Lakini utakuta mfano katika mkoa wetu wa Morogoro tunalo kabila la Waluguru. Wenyewe wanavyoongea lafudhi yao utajua tu kwamba huyu ni Mluguru. Waluguru wanavyoongea huwa inajulikana. Sasa lafudhi kutokana na athari za mazingira ya mtu kijamii ama kijiografia. Inatokana na athari za mazingira ya mtu kijamii ama kijiografia. Kwa mfano, ukimtoa mtu kutoka Matombo leo hii akija hapa mjini atakavyoongea utafahamu tu. Sasa wazungumzaji hasa wale wa lugha ya pili huathiriwa sana na lugha zao za mwanzo, zile lugha mama. Lakini lugha ya Kiswahili ina mfumo wake wa matamshi. Lugha ya Kiswahili inayo mfumo wake wa matamshi. Sasa matamshi na lafudhi ya Kiswahili imeathiriwa sana na lugha nyingine za Kibantu. Na ndio maana tunakuta katika jamii zetu mtu anavyotamka neno ni kutokana tu na athari aliyokuwa nayo na ile lugha yake ya kwanza. Tunafahamu tulio wengi lugha yetu ya kwanza ni zile lugha mama. Tukaja tukajifunza Kiswahili ikawa lugha ya pili, lakini kwa kiwango kikubwa sasa hivi lugha ya kwanza ni lugha ya Kiswahili. Sasa kwa Tanzania walio wengi lugha ya kwanza ni ile lugha yao mama. Lugha yao mama. Japo wengi sasa hivi hawaishi huko vijijini, ndio maana tunasema lugha yao ya Kiswahili ni lugha yao ya kwanza ni lugha ya Kiswahili. Sasa tunaposema lugha yao mama tunamaanisha nini? Kwa nini lugha mama? Hebu tuangalie maana ya lugha mama ni nini. Lugha mama hii ni lugha inayotokana na makabila kama vile Kihaya, Kichaga, Kisukuma. Lakini lugha mama ya mtu inategemeana na mahali alipozaliwa. Yawezekana wewe umezaliwa Uchagani, basi lugha mama yako itakuwa Kichaga. Kama ukizaliwa Marekani, lugha mama yako itakuwa ni Kimarekani. Kwa hiyo itategemeana wapi ulipozaliwa, wapi lugha yako ya kwanza ilikukutia. Pia tunapozungumzia lugha ya pili, hii ni lugha ajifunzayo mtu mara baada ya lugha ya kwanza. Hii ni lugha ambayo mtu anajifunza baada ya lugha ya kwanza. Mfano Kiingereza. Ile ni mtu ni anakuwa lugha yake ya pili. Mfano mtu ametoka kijijini kwao huko anakuja huku kwenye mkusanyiko wa watu mjini, lazima ajifunze lugha ambayo ya mawasiliano itakuwa Kiswahili. Basi hiyo napo kwake itakuwa ni lugha ya pili. Kwa hiyo lugha ya pili ni ile lugha ajifunzayo mtu mara baada ya lugha ya kwanza. Na nikakupa mfano Kiingereza. Sasa hebu tuangalie jinsi maneno ya Kiswahili yanavyoathiriwa sana na lugha mama. Tunayo maneno mbalimbali ya Kiswahili, lakini maneno haya yameathiriwa sana na lugha mama. Na kama tulivyoona awali, tunapozungumzia lugha mama tunazungumzia ile lugha yako ya kwanza,
ile lugha ya kwanza kabisa wewe uliyoikuta na kuanza kuizungumza. Sasa tunazo herufi zetu hizi ambazo wengi huwa wanazitumia kimakosa. Hapa ukiangalia kuna kosa, lakini sahihi ni huku, na nitatoa hiyo herufi pamoja na herufi iliyokuwa sahihi, herufi ambayo ni kosa lakini na ile ambayo iko sahihi. Wapo watu ambao wanatumia neno kama cha badala ya kutumia sha. Anatumia cha badala ya kutumia sha. Kwa mfano, neno shabiki ambalo ndilo sahihi. Neno shabiki ambalo ndilo sahihi. Badala ya kusema shabiki kwa usahihi, atasema chabiki. Atasema chabiki. Hawa ni watu wa kule Mtwara. Kuna kasumba hii. Kwa hiyo atasema cha badala ya sha. Labda neno sahihi ni mchenga. Mshenga. Mshenga ndilo neno sahihi. Badala ya kusema mshenga, yeye atasema mchenga. Kwa sababu tu ameathiriwa na lugha mama. Kwa kutokana na athari ya lugha mama, inampelekea yeye kutamka neno ambalo si sahihi. Na ndio maana tunasema maneno ya Kiswahili yanavyoathiriwa sana na lugha mama. Maneno ya Kiswahili yanavyoathiriwa sana na lugha mama. Lakini iko herufi ga, tunaiona pale ga. Hili ni kosa. Anatakiwa atamke ga. Kwa hiyo mfano neno gharama. Gharama, yeye anasema gharama. Anasema gharama. Mfano neno lingine ambalo ni sahihi, bugudha. Yeye anasema bugudha. Yeye anasema bugudha, wakati neno lenyewe ni bugudha. Kwa hiyo tunaona yote haya ni athari ya lugha mama. Kutokana na lugha mama yake ndiyo imempeleka afanye ama atamke hivyo alivyotamka. Lakini pia iko herufi fa ambayo inatamkwa kimakosa, neno sahihi ilitakiwa iwe va. Kwa mfano neno vuta. Badala ya kusema vuta, atasema futa. Kwa hiyo anakuwa anatumia fa badala ya va. Alikadhalika katika neno vita. Badala ya kusema vita, yeye atasema fita. Mbona athari ya lugha mama. Hawa watu ambao wana hii athari, sana sana wale watu wa Iringa wale, huwa wana haya matatizo. Mfano neno vaya atasema fa, viatu fiatu na kadhalika. Hayo ndiyo ama hiyo ndiyo athari ya lugha mama, jinsi inavyoathiri lugha ya Kiswahili. Lakini tunayo herufi la. La badala ya ra. Wako watu ambao wanapenda kutamka ra badala ya la, au wanatamka kwenye ero wao wanaweka a. Yote hayo ni, hizo zote ni athari ya lugha mama. Lakini matumizi ya za au sa badala ya tha. Matumizi ya za au sa badala ya tha. Mfano, mtu anasema zamani badala ya thamani. Badala ya thamani. Ama selasini. Selasini badala ya thelathini. Kwa yote haya ni ama hizi zote ni athari ya lugha mama. Kwa hiyo tunatakiwa kutamka Kiswahili vizuri. Tunatakiwa tuongee Kiswahili kilicho sanifu. Sasa matamshi na lafudhi ya Kiswahili huweza kuathiriwa hata katika sentensi za Kiswahili. Huweza kuathiriwa hata katika sentensi za Kiswahili. Kwa mfano, kwa mfano sentensi hapa inasomeka, ng'ombe watarejea zizini magharibi. Ng'ombe watarejea zizini magharibi. Kumbe ukiangalia hii sentensi ina makosa. Ukiangalia hii sentensi ina makosa. Ilitakiwa isomeke hivi,
ng'ombe watarejea zizini magharibi. Kwa hiyo utaona kosa limetumika hapa, badala ya kuandika ga, yeye ameandika ga. Kwa hiyo neno magharibi halitakiwi liandikwe hivyo, natakiwa liandikwe magharibi. Kwa hiyo makosa hayo yote yanasababishwa na athari ya lugha mama. Lakini ipo sentensi ya pili pale. Sentensi ile inasomeka mtoto Ntundu mtanchaba. Mtoto Ntundu. Hatuna Kiswahili cha namna hiyo. Kwa hiyo wapo watu mpaka leo bado wanaongea vile. Wapo watu mpaka leo bado wanaongea namna hiyo. Njomba Nchumali, kumbe inatakiwa sentensi isomeke mtoto Ntundu nitamchapa. Mtoto Ntundu nitamchapa. Sasa kutokana na athari ya lugha mama yake, ndio yote hayo yanaweza kutokea. Lakini kingine ni kwamba kuathiriwa kwa hizi lafudhi na matamshi sahihi ya Kiswahili pia huweza kutokana na athari za lugha mama, kama nilivyosema mfano wa pale, kutumia tha badala ya sa. Kutumia tha kimaanisha th badala ya sa. Mfano, naweza ikawa anasema thatha badala ya sasa. Thatha badala ya sasa. Ama akasema fifi badala ya sisi. Kwa hiyo Wapare wenyewe wana kasuga hiyo. Wapare wenyewe wana kasuga. Tunaongelea bali ya athari ya lugha mama. Lakini pia yaweza ikawa hii kuathiriwa kwa lafudhi pamoja na matamshi sahihi ya Kiswahili huweza pia kutokana na ukosefu wa ala fulani za sauti. Dosari ama ukosefu wa ala fulani za sauti. Kwa mfano, mtu asiye na meno. Tunawafahamu watu wale ambao hawana meno. Sio wazee pekee ambao hawana meno, hata vijana unaweza kawa na ugonjwa wa meno, meno yakatoka yote. Kwa hiyo watu wale wanaweza wakashindwa kusema ala zinazotamkwa kwenye meno, kwa sababu ziko yako maneno ambayo utamkwaji wake unatumia ala ya maneno. Kwa hiyo wanaweza wakashindwa kutamka. Kwa mfano, neno dhahabu. Tunaposema dhahabu, hili neno kuna herufi zinatamkwa kwa kutumia ala ya meno. Kwa hiyo huyu mtu atashindwa kusema dhahabu, atasema zahabu. Atasema zahabu kutokana na kutokuwa na meno. Lakini neno lingine linaweza likawa ni themanini. Themanini, akashindwa kulitamka hilo neno themanini, akasema semanini. Kwa hiyo kumbe hii athari za matamshi ama kuathiriwa kwa lafudhi na matamshi sahihi ya Kiswahili inaweza ikasababishwa na ukosefu wa ala fulani za sauti. Kama nilivyosema, mtu anaweza akawa hana meno yote. Lakini pia sio yote, inaweza ikawa baadhi ya meno hapa mbele hana, ikamshindwa yeye kuweza kutamka kwa sahihi neno ambalo anahitaji kulitamka. Lakini pia inaweza ikasababishwa na mzungumzaji kuwa na kithembe. Kithembe. Kithembe ni namna mtu anavyoweza kuzungumza maneno kwa kung'ata ulimi. Kwa kung'ata ulimi. Mfano neno shamba, yeye anaweza akasema thamba. Anaweza akasema thamba, ama neno sema akasema thema. Kwa hiyo kumbe mzungumzaji akiwa na kifembe anaweza akasababisha kutokea, anaweza akaathiri ama akaathiri lafudhi na matamshi sahihi ya Kiswahili. Anaweza akaathiri lafudhi na matamshi sahihi ya Kiswahili. Hivyo ndivyo tunavyoweza kuangalia hii mada ambayo tumeiangalia, matamshi na lafudhi ya Kiswahili. Matamshi na lafudhi ya Kiswahili ni vitu ambavyo tuko navyo ndani ya jamii yetu, na ni vitu ambavyo huwa tunavizungumza na kuvifanya kila siku, kwa sababu tunazungumza
na pia lafudhi zetu zinaonekana. Kwa hiyo tunapokuwa hata hapo darasani pia utaona, ukienda darasani utaona jinsi kila mmoja. Mzungumzaji kuwa na kifembe anaweza akaweza kutamka neno, mfano neno sema, akasema thema. Na mara nyingi huwa tunaona kwamba ndezetu. Basi baada ya kuangalia utata katika mawasiliano, tukaangalia pia na sababu zinazosababisha utata, pia tukaangalia njia tulizoweza kuziondoa katika utata, tukaje tukaangalia lafudhi, tukaje tukaangalia matamshi. Sasa kipo kipengele kingine cha mwisho ndani ya mada ile kuu, ambacho ni makosa ya kisarufi na kimantiki katika lugha. Haya yote ndio yanajumuisha ama yanamalizia ile mada yetu kuu, ambayo ni matumizi ya lugha katika miktadha mbalimbali. Sasa tuangalie haya makosa ya kisarufi na kimantiki katika lugha. Kwa nini makosa ya kisarufi na kimantiki? Tunapozungumzia makosa ya kisarufi, ni makosa yapi haya? Na kimantiki ni makosa yapi katika hiyo lugha? Sasa tunafahamu kwamba ili watu waweze kutumia lugha kwa usahihi ama kwa kuelewana, lazima wafuate taratibu na sheria zinazoitawala lugha husika. Lazima wafuate taratibu pamoja na sheria zinazoitawala lugha husika. Lakini pia mzungumzaji akikiuka hizo kanuni za lugha anayozungumza, basi hiyo lugha ambayo atakayozungumza itakuwa ni lugha potofu, endapo mzungumzaji akakiuka zile taratibu na kanuni za lugha husika, lugha hiyo anayozungumza itakuwa potofu. Kwa hiyo sasa, inapotumika lugha inapotumika vibaya, huweza kupotosha lengo la msemaji. Kama mzungumzaji atatumia lugha vibaya, kama msemaji atatumia lugha vibaya, anaweza akapotosha lile lengo analotaka kuzungumza. Kwa hiyo makosa ama lugha inapotumika vibaya huweza kusababisha makosa mbalimbali. Sasa makosa hayo huweza kujitokeza katika sarufi pamoja na mantiki. Makosa hayo yakaweza kutokea katika sarufi pamoja na mantiki. Sasa tuanze kuangalia makosa ya kisarufi. Haya makosa ya kisarufi yenyewe yamegawanyika katika vipengele vinne. Kipengele cha kwanza ni makosa ya kimsamiati ama msamiati, tunaita makosa ya msamiati. Kipengele cha pili ni makosa ya kimuundo, lakini pia tunayo makosa ya kimatamshi na makosa ya kuongeza vitamkwa ama viambishi. Kwa hiyo haya makosa ya kisarufi yamegawanyika katika sehemu nne. Tutaanza sehemu moja ama kipengele kimoja baada ya kingine. Tukianza na makosa ya msamiati. Baadhi ya watu huchanganya msamiati wakati wa kuzungumza. Kuna watu wengine huwa wanachanganya msamiati wakati wa kuzungumza. Watu hutumia msamiati usiolingana na maana ambayo inataka kukusudiwa. Utakuta mwingine anatumia neno ama msamiati fulani kwa sababu tu ameweza kutumia akiwa anajua linafanana, kumbe haliwezi kufanana. Mfano, watu huwa wanachanganya neno mazingira na mazingara. Ama wakati mwingine anaweza akachanganya neno nona pamoja na amenenepa. Kwa hiyo haya yote ni misamiati ambayo mara nyingi watu huwa wanachanganya. Sasa neno ananona mara nyingi hutumika kwa mnyama. Unaposema ng'ombe amenona, huwezi ukasema Asha amenona. Kwa binadamu hatutumii nona, bali tunatumia amenenepa. Kwa ni maneno mawili yenye maana moja, lakini matumizi yake yanakuwa tofauti. Kwa hiyo tunapozungumzia makosa ya kisarufi katika kipengele cha makosa ya msamiati,
tunaangalia sana sana namna msamiati unavyo kosea. Kwa hiyo kumbe haya makosa mara nyingi huwa tunatumia ama yanatokea ndani ya jamii, si sahihi kutumia, tunakuwa tunakosea, na ndio maana tunaita makosa ya kisarufi. Pia watu changanya neno wakilisha na wasilisha. Wakilisha na neno wasilisha, mfano tunaweza kusema Juma anawakilisha fedha. Juma anawakilisha fedha kikaoni. Juma anawasilisha fedha kikaoni ama wadharani na kadhalika. Badala ya kusema Juma anawasilisha. Kwa hiyo tunaona kumbe mtu ndio unaweza kumwakilisha, ila kitu kinawasilishwa. Sasa haya maneno yote mara nyingi watu huwa wanafananisha. Wanatumia neno wakilisha sehemu ambayo si pa kutumia hilo neno, na neno wasilisha sehemu ambayo si sahihi pa kutumia hilo neno. Vile vile nilishasema neno mazingira, vitu vya namna hiyo. Sasa ili kuepuka haya makosa inabidi kutumia neno kulingana na mahali husika. Mfano unaweza ukasema nimemwakilisha mama yangu katika kikao cha wazazi, nimemwakilisha. Kumbe anayewakilishwa ni mtu na kinachowasilishwa ni kitu. Lakini kipengele cha pili ndani ya makosa ya kisarufi ni makosa ya kimuundo. Makosa ya kimuundo. Tunafahamu kwamba ndani ya lugha ya Kiswahili tunao muundo wetu. Sentensi za Kiswahili kwa kawaida huanza na nomino ya mtenda, ama mtendo. Lazima ianze na nomino ya mtenda ama mtendo, na huwa pamoja na kitenzi. Muona, ni haiwezekani kabisa labda ikaanza kiunganishi kikafata muundo mwingine, huko haiwezekani. Kumbe tunategemea labda kama kitenzi kitaanza mwanzoni, basi kitanominishwa ili kuweza kuleta ule muundo halali wa lugha ama sentensi za Kiswahili. Kwa mfano, sentensi yangu inasema hivi: paka mweusi amemkamata panya kwa haraka. Paka mweusi amemkamata panya kwa haraka. Mzungumzaji asiyefuata kanuni ya mpangilio wa maneno anaweza akasema mweusi paka amemkamata panya kwa haraka. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba sio sahihi. Sio sahihi, ule muundo wa sentensi haujakaa vizuri. Lakini pia hapo tunaona kwamba ndani ya makosa kimuundo kunakuwa na tatizo la upatanisho wa kisarufi. Kunakuwa na upatanisho wa kisarufi. Mara nyingi watu wanapotosha upatanisho wa kisarufi, na tunapozungumzia upatanisho wa kisarufi ni ile hali ya sentensi ama nomino katika sentensi inakuwa inaoana na kivumishi chake pamoja na kitenzi, yani vinaendana. Kwa mfano kusema watoto wadogo wanakula, kunakuwa na upatanisho wa kisarufi kati ya nomino watoto, kati ya kivumishi wadogo na kitenzi chake wanakula. Uwezo kusema watoto wadogo tunakula, hapo kunakuwa hakuna upatanisho wa kisarufi. Kwa mfano sasa katika tatizo hilo upatanisho wa kisarufi, mfano wa sentensi naweza ikawa sikuwa ninajua kuwa Tunu ni dada yako. Sikuwa ninajua kuwa Tunu ni dada yako. Sasa utaona kabisa kwamba hapa upatanisho wa sentensi unakuwa hakuna. Sikuwa au sikujua kuwa Tunu ni dada yako, inatakiwa iwe hivyo, sikujua Tunu ni dada yako. Lakini ile sentensi ya kwanza unaona kabisa namna ilivyokuwa imewekwa vibaya. Lakini tukija kuangalia kile kipengele cha tatu ndani ya makosa ya kisarufi, tunaona yako makosa ya matamshi. Yako makosa ya matamshi. Haya makosa ya matamshi hutokea sana kwa watu wengi, hushindwa kutamka baadhi ya sauti za Kiswahili. Na wakati mwingine wanaweza wakachanganya vibadili kwa kubadili sauti hizo. Mfano labda tukiangalia lugha ile kabila la Wakurya, wenyewe hutumia ara badala ya l. Hutumia ara badala ya l. Mfano mimi ninaenda kurara,
anaweza akasema mimi ninaenda kurara. Ili ni kosa la kisarufi upande wa matamshi. Ninaenda kurara. Haitakiwi iwe hivyo, inatakiwa isemweke hivi: mimi ninaenda kulala. Mimi ninaenda kulala. Sasa kutokana tu na matamshi ya mtu huyu anafanya makosa ya kisarufi. Yapo mengi, mfano wale ndugu zetu mlikuwa naambia nasema F badala ya V, mfano viatu, anatakiwa aseme viatu, atasema fiatu. Anatakiwa aseme vyangu, atasema fiangu. Kwa hiyo ni hayo yote ni makosa ya kisarufi katika upande wa matamshi. Ni makosa ya kisarufi, lakini makosa katika upande wa matamshi. Lakini kipengele cha nne ndani ya makosa ya kisarufi ni makosa ya kuongeza vitamkwa ama viambishi. Makosa ya kuongeza vitamkwa ama viambishi. Wako baadhi ya wazungumzaji kuongeza vitamkwa mahali pasipotakiwa. Kuongeza vitamkwa mahali pasipotakiwa na hivyo kusababisha kuharibu lugha. Anasababisha lugha iweze kuharibika. Kwa mfano, anaweza akasema amekwendaga kwao au alikwendaga kwao. Kwa hiyo kiuhalisia hatuna hiyo lugha. Kiuhalisia ndani ya lugha ya Kiswahili hatuna hiyo lugha. Tunatakiwa kusema amekwenda kwao. Kwa hiyo unapokuwa unaongeza vitamkwa, unapokuwa unaongeza vitamkwa katika mazungumzo yako, unakuwa unafanya makosa ya kisarufi. Makosa haya ya kisarufi yanakuwa upande wa kuongeza hivyo vitamkwa ama viambishi. Wakati mwingine labda tunaweza tukasema yule bwana huaga hanipendagi au huaga hapendagi kitu fulani, unaona? Sasa ile neno huaga hapendagi, vyote unaona kule kuna vitamkwa ambavyo vimeongezwa ambavyo si sahihi viwepo. Sio sahihi viwepo. Kwa hiyo tunatakiwa kufanya marekebisho katika haya makosa ya kisarufi katika upande wa kuongeza vitamkwa. Hatutakiwi kuongeza vitamkwa katika lugha. Mfano, wengine huwa tunapenda mazoea kusema msichana muhodari. Msichana muhodari. Tumeongeza kutamka pale kwenye neno muhodari. Ile M haikupaswa kuwepo. Unatakiwa useme msichana hodari. Msichana hodari. Lakini pia baada ya kuangalia hayo makosa ya kisarufi, katika hivyo vipengele vyake vinne ambavyo tumeangalia makosa ya kisarufi katika samiati, pia tukaangalia makosa ya kisarufi kimuundo, lakini pia tukaangalia makosa ya kisarufi katika kuongeza vitamkwa, na pia tukamalizia makosa ya kisarufi katika katika kile kipengele cha tatu, tuliangalia makosa ya kisarufi ya matamshi. Kwa hiyo hayo ndiyo makosa ya kisarufi. Yako katika vipengele vinne. Na vyote unatakiwa uvieleze pamoja na mifano. Sasa tuangalie haya makosa ya kimantiki. Haya makosa ya kimantiki ni utaratibu mzuri wa kufikiri. Makosa ya kimantiki ni yale yanayoonyesha kukosekana kwa utaratibu wa fikra. Makosa ya kimantiki ni yale ambayo yanaonyesha kukosekana kwa utaratibu wa fikra. Ni makosa yanayotokana na upotofu wa mawazo ya mzungumzaji. Ni makosa ambayo yanatokana na upotofu wa mawazo ya mzungumzaji. Mfano, inaweza ukawa mtu anaongea, usimwage kuku kwenye mchele wengi. Ni fikra tu za yule mzungumzaji anayetaka kuzungumza. Na ukiangalia hii sentensi haiko sawa. Inatakiwa isomeke hivi: usimwage mchele kwenye kuku wengi. Ama wakati mwingine tumezoea kusema mfupa hauna ulimi.
mfupa hauna ulimi, kumbe ulimi hauna mfupa. Haya yote ni makosa ya kimantiki, hayo ni makosa ya kimantiki. Lakini wakati mwingine tunaweza tukaona ama tukasikia yale tu mazoea ambayo ndani ya jamii tumezoea kuyasema, tumezoea kuyasikia, na mara nyingi huwa tunaona kawaida tu tunapoyatamka. Mfano kwamba, mfano mwingine naweza ukawa nyumba imeingia nyoka. Mtu anasema nyumba imeingia nyoka. Kawaida nyumba haiwezi kaingia nyoka, ila nyoka ndiye anayeingia kwenye nini? Kwenye nyumba. Kwa hiyo hayo yote ni makosa ya kimantiki. Hayo yote ni makosa ya kimantiki. Sasa mwanafunzi wewe unanisikiliza saa hizi, unapokuwa maswali haya huwa yanakuwa mengi. Maswali ya namna hii mara nyingi huwa yanakuwa. Sasa makosa haya yako ya namna mbili, kuna makosa ya kisarufi na makosa ya kimantiki. Cha msingi na cha muhimu kufahamu wewe ni kwamba tunapozungumzia makosa ya kisarufi, tunazungumzia habari ya matamshi, muundo, kuongeza vitamkwa pamoja na msamiati. Hayo ndiyo makosa ya kisarufi, lakini tunapozungumzia kimantiki, makosa kimantiki ni ile fikra tu aliyokuwa nayo mzungumzaji katika kile ambacho anakizungumza, jinsi anavyoweza kutamka maneno yake, namna anavyotamka maneno yake kadiri yeye anavyojisikia. Mwingine anakuwa anapotosha tu kwa sababu yeye ndiye ndivyo alivyotaka ama ndivyo alivyopenda. Hivyo basi, wanafunzi unayeniangalia hapo sasa hivi, baada ya kusema hivyo, mada yetu itakuwa imeishia hapo. Mada yetu itakuwa imeishia hapo. Kwa hiyo tutakutana tena wakati mwingine kwenye mada nyingine. Basi mimi nikushukuru sana na nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea, hasa katika vipindi hivi vya lugha ya Kiswahili. Lakini kabla sijamalizia, naomba nikuachie zoezi ambalo utalifanya na baadaye tutaweza kulisaisha. Na hilo zoezi ni kama unavyoliona hapo kwenye screen. Naomba ukopi hayo maswali ili uweze kufanya, na kipindi kinachofuata tutafanya masaisho ya hayo maswali. Nashukuru sana. NLAB Innovation Academy inatangaza nafasi za masomo ya Information Technology kwa ngazi ya Certificate na Diploma kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha 4, kidato cha 6 na chuo NTA Level 3. Chuo kipo Kinondoni Vijana jijini Dar es Salaam. Zaidi ya kusoma, mwanafunzi anapewa nafasi ya kuanzisha mradi wa kiteknolojia pamoja na kupatiwa mentor wa kumuongoza. Pia tunamsaidia mwanafunzi kutafuta scholarships pale anapohitimu. Tupigie leo 0677 071 486 au 0744 100 231, au tembelea tovuti yetu www.nia.ac.tz.